mimi sitaikusikia umepita huku, umepita kule, najua uko napita, lakini as long as haujakuja na mtoto wangu hapa, nilete mtoto wangu. Unajua mimi sitakuwa na amani, sitakuwa na amani, na najihisi hapa nusu kifo, nasikia nachanganyikiwa. Mtoto wetu tumehangaika naye, tumepita mangapi kwa sababu yake, siwezi. Yani hapa sina la kusema, nasikia sina nguvu, sina nguvu mpaka sasa. Nitakapomwona amekuja hapa nyumbani kwa usalama, iko na mimi, fanya kila kitu kiwezacho. Tafuta polisi, nani wote ule, please. I promise, nitamleta. Nitamtafuta mpaka nipate, I promise. Mtoto wetu atarudi hapa, atakuona wewe mama, anaona mimi baba, tuone wewe tutacheza naye huko ndani kabisa. I promise. Okay? But cool down. This morning, we don't have anything in my lap. Please. Kula chochote. Siwezi. Kwa ajili yangu tafadhali. Sijui kama mtoto ameshakula, sijui kama yuko wapi, sijui wanamfanya nini. Ntakulaje? Like sasa moyo wangu anaambia kwa mtoto wetu alipo, yupo salama, hana shida yoyote. Nataka kumwona. Sawa, please. Nataka kuomba, please, twende mezani ni angalau kidogo, ili nipate bidii na nguvu za kutoka hapa. Siwezi kala, sijui mtoto kama amekula. Yani please, nakuomba, nakuomba kwa amani yangu, kwa usalama wangu, kwa usalama mtoto wetu ambao hajaja duniani, please, mlete mkubwa wake, mrudishe mkubwa wake nyuma, mrudishe. Sikiliza, sijawahi kufeli katika maisha yangu siku hata moja. Siku zote swamiri kama ni shujaa wako, jasiri wako. I promise, leo jua halizami kabla mwanetu hajaingia katika nyumba hii. Okay? But just I want you to be strong. Nipe ujasiri. Nipe moyo ule. Ukiwa hivyo utashinda kufanya lolote. Utashinda kusapi pa kuanzia na pa kumalizia, please. Kamtafute mtoto. Sina la ziada la kusema. Sawa. Kamtafute mtoto. Sasa. Mke wangu. Ana. Nimewaitisha hapa kwa ajili tuzungumze, tujadiliane kwa hii hali ya nyumbani hapa. Umemwona huyu mtoto, huyu mjukuu wangu? Tulishamchukua. Sawa, tuliwaza tunafanya vizuri, lakini kwangu mimi naona haiko tena vizuri. Analia, hali chochote, anazidi kukonda, afya yake mbaya, sijui mnaona aje. Sasa na wewe mzee, mjukuu tushamrika hapa, mtoto wetu, mtoto wa mtoto wetu. Tena tumchukue, tena tumpeleke tena. Tutajadili gisi ya kufanya, tutakuwa tunamdendeleza, atazoea kwa sababu hakuwahi kuishi na sisi, aliishi na mamake sana, ndio maana labda hatuzoei. Ila akienda anatuzoea, ataenda anatujua na ataishi na sisi vizuri. Bado mimi sijasema hivi. Mimi nasema tu tutafute dawa yake ya kusema atulie, atupende, atuone kama vile wazazi wake. Kwanza hampendi baba yake, akimulisha hampendi kwa sababu hakuwahi kuishi naye, aliishi na mamake sana. Mtoto aliishi na mamake sana, hawezi kumpenda baba yake juu hakuwa anamuona. Mimi nampenda huyu mtoto, umjukue wetu. Mzee, mimi naona tusijadili sana kumkoka sana hicho kitu, maana mtoto ni wa kwangu mimi. Safi. Mimi ni mjukuu wenu. Sawa. Sasa
Yeye kama hataki kutuona kwa sababu hajazoea mazingira hapa. Akizoea mazingira mambo yatakuwa sawa. Lakini sasa mimi siaoni hivyo. Mtoto ni wako umebisema. Sasa mtoto kazaliwa hapa? Hapana. Kakulia hapa? Hapana. Lakini anakuwa tu ni wako hapa. Mimi nilikuwa na fikra moja. Tena mnielewe vizuri, mnisikilize. Nilikuwa nasema hivi, tumchukue huyu mtoto. Tumchukue huyu mtoto. Tumrudishe kwao. Ajisikie vizuri. Anazidi tu kuwa mtoto wako, lakini mtoto kwa mama, anampenda mama yake. Atafurahi, atakula, atanenepa. Mume wangu bila sikubaliani nalo. Sasa tushaanza kumchukua mtoto. Tumemleta hapa kwa baba yake. Tumefanya kitendo kibaya. Wewe ni babu yake. Sasa inakuwa tarajia tumpeleke tena kwao. Si ndio tulikuwa tunajua tunafanya mazuri, lakini hivi natambua kama tumejidanganya, sio vizuri. Tumchukua alishakuwa ana akili. Kwa hiyo itarudia tena kwa mama yake kwenye anaweza kuolewa. Apate akili. Akishapata akili ya kujua huyu ni baba yake mzazi, huyu ni baba yake wa kumulea tu, basi ataelewa kila kitu. Mzee, mimi nitajaribu kutembea na mtoto. Nitampeleka fasi ya watoto kucheza cheza kila kitu, abaki anaona makatuni manini, mimi nitakaa naye nitaongea naye. Lakini sio la kumpeleka kwa mama yake, mimi sija support. Maana mama yake hata amwambie tu mimi babake. Ana hasira na mimi kwanza. Hata ombea ule ule ndo babake. Sawa. Na hata kwa gara mapenzi na babake. Sasa tufanye hivyo, lakini mtoto anazidi kuteseka kama hali vizuri. Atagonjwa magonjwa hapa, tutakosa cha kufanya hapa huyu mtoto. Ndio mwingine mnamuzia hata vitu vya mbaya anataka, mnamuzia cha nataka mnamnunulia. Mwana anajitahidi, najitahidi kila chochote anachojifikira naona hicho kinasema. Lakini hafurahi. Lakini najitahidi kwa sababu tu hakutuzoea, hakuwahi kuishi na sisi, na ndio maana labda anakuwa hivyo. Lakini najua mambo yatabadilika. Sasa mbona unisupporti? Mimi sikatai mume wangu, sikatai. Lakini sisi ni mjukuu wetu, ni damu yetu. Kama ndio hivyo mnaamua. Wenda labda akishindikana, sijui labda kwa babake. Akishindikana, vitu vyangu naende kazini mimi. Akishindikana, basi wangu ndio hayo. Sasa hapo ndio tukae chini tujue cha kufanya, kwa sababu tambo cha mzee huyu mtoto pamoja kutufia yako tapokuwa yuko na nina na kutetea. No, no, support na. Ah, huyu mtoto pamoja kutufia yako. Juhali, hanyu, yani halali. Ya, wewe usijali. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua mtu akishazingua sana katika mambo ya mizigo. Tumekuja hapa bila amani. Hataki fujo wala kubana wewe. Tumekuja kwa amani. Okay, kaka ubabe. Sisi ni wababe zaidi yako. Mtu mkamba, mtu warumungi. Pari kwa rawa kafani, pari kwa rawa nini pari kwa rawa? Asa, pari kwa rawa pako marowe. Sijua bedi? Anas, hapa ndio tumeacha marowe. Na kusana sari fiyo! Mechopo shekhe, tunakutama. Masa nchutaka ni mwanangu. Anas nipe mtoto wangu. Telefa mwanangu pisi ya. Anakaraka pisi. Anas, nchutaka hapa ni mwanangu Anas. Kada sitafanya lolote lile. Asa mimi hapa sitoki na mtoto wangu, natoka na roho yako. Tasnim. Wait. Tasnim. Subiri. Najua kwa mmeingia ni kwa mtu. Unasemaje? Mmeingia kwa mtu. Unasemaje? Kama mmekuja kwa mtu. Huyu jamaa tushughulike lakini. Adabu. Hapo mmeingia ni kwangu mimi sio kweli. Subiri kidogo. Msoni nimekaa kwa kila kitu, nataka na mimi kuboya cheese, unanisikia? Mbona kuja tafuta sijui umeleta maroho, umeleta mali. Huna ndio sasa tuna maroho. Huna ndio sasa fit. So tosila, tosila hasa. Unalipa mtoto wangu. Unalipa mtoto wapi? Unajua nini? Unalipa mtoto wapi? Shezu, unasema unalipa mtoto wapi? Shezu. Unalipa mtoto wapi? Wewe kama ndio umetaka kwanza chini afu. Unalipa mtoto wapi? Nani? Achukua mtoto wapi? Chini. Wewe kama ndio umetaka kwanza. Acha kwanza. Kocha. Mtoto kocha. Mtoto anamuria mtoto hapa. Mtoto. Hadi. Sumse, naweza bidi na kuheshimu mzee. Hapa ni kwa. Na kuheshimu kama vile sio kama mimi ni heshima. Ndio. Simama kwanza. Asita kuheshimu. Wewe. Jana. Nilikwambiaga
kijana. Haya maneno ya fujo ukayataka kijana. Mzee. Sawa. Mzee. Unaweza jua kama walijali. Waone mtaka chini afa tuoneshane kama walijali wenyewe kabisa. Sio la kuoneshana hapa. Kama mtakataka hapa nyumbani mzee. Muende kiwanjani. Mzee mimi kama mshikaji wangu naenda na roho ya mkubwa. Mtakataka wako. Hakuna watakataka mtu kama walijali mtakataka mwenyewe. Kama walijali kwa mtaka chini afa tuoneshane bana ungana. Wewe. Wewe. Shani mnatoka nini? Moreto. Wewe jo. Molet, itako. Tuanza. Tulia mzee, tulia mzee. Tulia. Wewe njoo utulie. Tulia mzee. Mimi nini nimeacha tulia mimi. Mzee, kama maji mtungini. Wewe tulia hapa ni kwa Meli do. Utamka. Hapa ni kwangu. Mzee, shika kuisha. Mzee, wewe ndio kwambia. Mzee anafanya nini? Ndio tu hapa hivi. Acha mzee. Kwani unataka tuongo hapa mzee? Mzee damu yangu hiyo chuo. Inaandikwa wapi? Mzee damu yangu inaenda kutambaa. Chuo. Damu yangu hii. Wewe Julia taka. Wewe kama ni marijani wewe unakuta. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Wewe chinakwambia kitu. Najua. Najua. Na ndiendelea kujua. Na ipo siku nitakujuza na utajua. Ipo siku. Haya maneno ya mkosaji. Shida yangu nimemaliza. Tumemaliza. Kama kweli mwanaume kweli, ungemzaa na ukamlea pumbavu. Suzao wako ngumba wewe. Acha na nyumba za watu. Acha hicho. Mwende, ulishapata. Unafuna baba. Wende sasa wewe. Niende huko. Oh ya wewe. Kila siku wasema. Mama kuzambe to kama wewe. Kila mmoja huko. Kila siku wasema walea. Kila mmoja. Kila mmoja kijana wewe. Kila mmoja. Hapa ni kwangu. Ombo. Wende. Wewe nilikwambia. Nikwambia ndio jeni stop. Mwanzo wende kila kitu hapa. Stop nasema stop. Tuko sogea tu na mimi na kwa mtu mimi. Nikija nikwambia sasa ongea kitu hata nje. Hata kimoto mkosi wa kwako. Mtoto na mtu wa jiko leo. Kwa nini mtoto wangu wote? Acha nife. Acha nife mimi kwa tete yangu mimi. Wewe ndio yangu mzee. Uibe. Mzee ndio damu yangu. Supite na jaka nani? Mzee. Mpaka uibe. Kaa chini. Umeataka mwenyewe. Sasa damu yangu naenda kuteketeza mzee. Mzee kwa nini nimefanya ngoso? Utayajadili. Nafanya kwa sababu ya uhuni. Ukaua mwanamke wa watu, ukamleta hapa nyumbani, nikakuruhusu. Hivi mtoto yuko wapi? Mwanamke sasa amekimbia. Sasa naomba taraka kakimbia. Kimya! Hapa ni mwangu. Nasema kimya. Usiniletee ubandi na uhuni. Ulishaleta nuksi tayari. Paka na visuma vibandi vinaniingilia. Mzee wangu, mimi niko mzee wako. Mtoto wangu unapeleka tena. Wasi kugani. Hayo mambo ya uhuni mtafanzia huko barabarani. Mkitaka kupima nguvu na mipanga, mtaenda kiwanjani. Umenisikia? Sitaki, sitaki. Unajua mapenzi ni yoyo ya kupa jinsi yalikuwa. Lakini vyote ulifanya haramu tu. Wewe si mikuzamu njia ya halali. Kwenda kuhalalisha haramu ni nani amekutuma? Hakupiga mtu wapi? Oh, thank you. Hakufanya chochote? No, mali kuliko kuona nasi. Wao ndio walikuwa chanzo wao. Huyo anasi mshenzi. Leo anamtakia nini mtoto? Mtu sikumisi tena kichwa, tumeshalimaliza hilo. Wala la mtoto pia tena. Okay. Alia. Hawakufanya chochote. Hawakufanya chochote.
ule ni mtu mbaya just okay ni mtu mbaya sisi hatumjui na sio mtu kwako wala yani hatumjui ni mtu tu mbaya unasikia ni mtu mbaya yani hatumjui just we sahau kila kitu kimetokea Mungu amekurudisha nyumbani okay mbona alikuwa anasema kama endo babangu No, I'll just remind myself. Ali, alikuwa anataka hela, ni watu wabaya sana. Babako si namjua. Toka siku ya kwanza, babako huyu hapa, hakuna mwingine baba duniani kinyume na yeye. Si namjua lakini, na nampenda naye. Asante sana. Ana, ona, angeenda basi, aoge. Yeah. Acha tuandalie chakula, okay? Amuangalia nchi yake. Mamesha mimi akusaidie kuandaa kila kitu. Sio tena kutoka ovyo ovyo sawa. Utoke uko na mama au na mimi sawa? Yeah. Sasa sasa uko hapa. Nisi juu ni kushukuru aje. No. Haina haja ya kunishukuru. Majua yuko yuko kati yuko miongoni mwa hadithi zangu kwako. Yaani sijui kweli kila siku katika maisha yangu natokea kuwa ni furaha kwangu. Umenipokea kwenu, umenistiri, umenithamanisha, umenijalia penzi la dhati. Sijui nikushukuru vipi na leo wakati nimekuwa nimekata tamaa kabisa, sijui mtoto wangu namtoa wapi. Umenirejeshea furaha yangu. Yaani sijui nikushukuru aje, sijui niseme nini, nifanye nini. Ina haja kuongea mengi my wife. Niko hapa kwa ajili ya faraja yako, furaha yako. Nakumbuka katika hadi zangu. Bado ni zile zile kwako. Sinto change kitu. Nita make sure furaha yetu inadumu, upendo wetu unadumu. Sawa. Asante. Tuende basi pia naona nahitaji kupumzika na kula, okay? Tuende pole basi. Unajifanya mjanja? Unaharibisha maisha ya dada yangu wewe.